moja tu, kombora moja tu. Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kweli kweli mita kama 35 hivi. Akanyosha mkwaju ile kwa gula kulia. Kipa wa Yanga Faruku Shikalo akikunja sura kwa hasira. Nyavu zinatabasamu. Zinasema ewa, hatukucheka muda mrefu. Upande wa pili hawaongei. Moja bila. Haya haya. Huyo ndio mwana mfalme Prince Mpume Lelo Dube. Anaweka goli lake la 12 kwenye msimu huu. Mukoko. Kazuri Kigonya anakamata. Shangwe zimeamka sasa. Matias Kigonya.